afya Mutahi Kagwe amesema kuwa ongezeko la visa vya mimba za mapema, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi baina ya vijana na dhulma za kijinsia zinahuzunisha, huku akisisitiza kwamba vitatu hivyo ni kama janga la kitaifa linalofaa kupigwa vita na kila Mkenya. Hii mambo imenileta hapa, mambo ya triple threat. Na sasa tumeona tumeanza kuongeza sana. We have grown between that time and now in terms of HIV infections in young people, 85% increase. Kutoka watu kama 3,000 in 2016, sasa tuko kama 16,000. Jameni, it is not possible to continue at this rate. Katika taarifa iliyotolewa kwenye vyombo vya habari na katibu wa afya Susan Mochache, takwimu zinaonyesha kwamba nchini Kenya, msichana mmoja kati ya wasichana watano waliobalehe kati ya miaka 13 na 19 tayari ni mama au ana ujauzito wa mtoto wake wa kwanza. Mochache alisema kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 15 na 29 vimeongezeka, huku akichangia 51% ya visa vipya vya maambukizi kizi ya ukimwi. Kwa sasa hivi tunapoangalia nambari za wale ambao wanapata ukimwi sasa hivi, na tuko na watu karibu 32,000 kila mwaka, 51% idadi ya 51 ni ya watoto. Watoto wa miaka 9-10 hivi kuendelea juu paka miaka karibu na 20. Hao ni watoto karibu 16,000 ambao wanapata ukimwi. Kwa hivyo jameni, please, violence of any kind, whatever gender, whether male or female, hiyo violence to commission. Kulingana na Kagwe, 20% ya ripoti za mimba ambazo zipo nchini Kenya ni za wasichana wadogo kati ya miaka 10 na 19.